wa Snoopy Dogi Nomi the hata kuna mwingine huyu amesema afadhali nganga alandaganya watu sijui shetani kana ipadadi karakasi kasi kasi kanika kanikaka kanikaka kanikao ni mjinga tafuta lika yako mkanikake nao tafuta wale watu watembea na matatu kanikaka tafuta watu wa matatu manamba ya matatu muogee nao this is a commander. Wewe unaogea na nani? Ni kama jua na mwezi. Mwezi ni ya usiku, jua itatawala mchana. Hallelujah. Wakati watu ni wengi. Kankaka, kanikaka. Wewe pepo wapi wewe? Ujui mama yako. Kankaka mama yako ni my girlfriend. Kankaka mama yako ni my girlfriend. Kinkaka mama yako ni my girlfriend. Wherever you are. Tell the kankaka your mother is my girlfriend. Kankaka king. Yo. Ni King Kak Pondes. I'm Kukus Ban. I don't beef. Awezi claim umeni father na Buddha au na watoi. Confirm ka uko fatal kwanza. Buddha acha utoi. Kwa video bado mko na fake currency. Kama mko na say true cash. Kila morning I'm in your mouth rather than mimi ni toothbrush. Keep talking. Mademo na die ni wa yellow kama school bus. Hapa ni kama tuelewani Buddha enda school fast.